Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Chief Officer wa Michezo, watu wakone wanataka kuona pesa yao ikifanya kazi. Watu wa Tana River wanataka kuona pesa yao ikifanya kazi. Na watu wa Tana River wanasema pesa yao wanataka ifanye kazi. That is the message we are sending to you. You must wake up and do your work. Tana River County haiwezi kuwa kila siku inatajwa na mabaya. Na nyinyi mko hapo, mnapata mishahara, pesa tumeleta, hamfanyi kazi. I don't know what is wrong with you people. I don't understand. Kwa sababu governor, kama shida ni waziri, mfute kazi. Sisi tunashangaa sana kwamba Tana River County hausikii pesa zikitumika vizuri kwa upande wa michezo. Na tunasema hivi, ile stadium yetu moja kubwa ya Hola mpaka leo haijakamilika vile inatakikana. Pesa zinatumika lakini haijakamilika. Tunataka kujua what is happening there. Najua waheshimiwa pia wa County Assembly, wao ndio wanaweka malik, wao ndio wananunulia watu ma football, wao ndio wanafanya mambo mengi kutumia mifuko yao. That should not be the case.